Sema yera, sema wa. Kuja na bonge la burudani ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Huyo ndo mtaalamu Sam Mwango akamwambia Suzi. Mpe misuku na mwanamke wana zarao hizo. Suzi akampa. Naye akalipisa akamwambia. Hapana, na mimi siwezi kupigana na mwanaume bwana. Kama unaweza amka bwana. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hiyo, imepita. Hii hapa, kapewa. Mama, na danja. Nah, jamaa kasema mwanamke sio poa yani, iko vizuri. Kumpea hapa sasa nikiregea utanimaliza sasa. Akamwambia, "Ya, okay." Akamwambia, "Sasa hapa sasa ngoja nikuonyeshe. Mimi ndo Samwanga. Muulize DJ Zikane, mimi ndo jogora kuchorwa." Hiyo, twende. Mwana mambo, kampa. Nishasema mwanamke huwezi kunipiga, kiumbe dhaifu kwangu. Amka. Let's go. Kama unaweza twende kazi. Sasa Suzi akamwambia mchezee plan. Hapa. Hiyo imepita. Hapa wewe. Ah, hakuna eti Samwango ndio jakora kuchorwa kwa staili. Mama. Hiyo staili inaitwa kamata nikamate kapewa. Hizi ndio singo za ukweli. Kaongezwa akatanja. Kata madamu. Kama dawa, nita DJ Zika. Sam kaikata, Suzi kapewa. Ashazwa miziki ya kina yue ni biao bwana wewe. Uyo ndo Suzi Rose Rock. Leo kakutana mziki wa Sam Nganga, mpaka najuta kuzariwe. Kavunjwa, uyo ndo Sam Nganga. Na wa mtu. Wajeuri, eh? Babu kweri, so kwamba uwezi unaweza, nitoka mkubwa mjue mdogo, okay? Sio, eh, hey, afikesho nirudia tena. I say, wewe. Nite DJ Zikan au Kika. Kikubwa tuungana mikopi yungu vingine tofauti tofauti. Tosene masafi meshi.